niko kwenye kwenye. Uko kwenye kwenye? Yeah. Naona like, Steve kwani leo umeamuaje? Hii luku. Yeah. How much? Ile kuni 100,000. 100,000? Eh. Yeah. 100,000? Yeah. Naona kwanza ukiangalia luku yako tu yote leo umebadilika kuanzia kwa nywele, kuanzia ukienda mpaka kwa dress. Tuanzie tu hapo kwa nywele kwanza. Yeah. Nywele ni pesa ngapi? Nywele imechukua 4,000. 4,000? Yeah. Yote mpaka ndevu. Mpaka ndevu. Ulianza kumea ndevu lini? Ah, sijua kila wakati. Eh. Na kuna vitu unique. Una change muonekano. Yeah, yeah. Ehe. Uh-huh. Haya, yeah. Tuteremke sasa, umesema outfit yote ni 100,000. Hiyo ni 1,100 wadau, si ndio? Yeah. Eh. Stivo, umeamuaje? Ah, rani mamua. Ani nifanye vitu tofauti ambaye wasanii wengi wajifanya. Uh-huh. Yeah. So unaona kwa wasanii wamelala sana, especially in terms of dressing. Wamevaa sana, watu wamelala sana. Uh-huh. Yeah. Nikoona naona uko hapa na ambaye amekuvalisha. Wacha tumuongeleshe kidogo kabla nirudi kwako. Yeah. Sasa poa sana. Eh, wewe una tu umetufanyia Steve maneno. Yaani umeamua tu Steve ni Steve sasa. Vile inafaa. Yeah. Uko poa? Niko poa. Ni nini unafurahia kuhusu Steve, kwa sababu tumeona Steve squeeze muonekano wake umebadilika sana. Well, first of all, Steve ni international artist. Na Steve is the best that is in Kenya right now. And in East Africa. So like me na furahia Steve King'ara kila time. Juu yeye ndio the best. Yeah. Juu yeye ndio anabeba music yetu ya Kenya juu. Umejua kama unaitwa msanii, wewe ni different na normal person in the streets. So huwezi niambia msanii anavaa the same na mtu wa streets. Na tunakuita msanii. Just wave hi. Hi. Can we just meet you? Check it for them. So, how are you? Yeah. Can we say hi? Yeah. He has agreed. Yeah. I'm going to go to the house. Oh, sorry. What's up, man? Maridadi. Mambo, go fit, eh?